Hii YouTube channel ni about venye nimefunzwa na colonizer ama mbeberu ama mzungu. Since my childhood, nime grow up not really understanding my culture, but kuna ingest sana vitu za nje. So najaribu kuziangalia in a different lens. Because it's kama tuna inakuanga ni kama propaganda, but there's no any other idea ingine ya kukuambia reality hakuna. So like during the period of around 2015 to 2020, I was really into going, nilikuwa naona kama kwenda mass ni poa, but since hizo ma documentary the media I consumed ilikuwa inaonyesha tu hey, kwenda mass ni poa, it's a new frontier nini, lakini hakuna mtu anakuambia hey, mazi itakuwa hard alafu ni kama it's a very ni kama itakuwa the most itakuwa the hardest human experiment washaifanya, and I don't think niko interested na kuacha dunia iko poa ama ni Mungu wako. Yani kuna tu vitu nyingi zenye unaweza appreciate kwa maisha zenye ni kama sijui tu nini nazuia ama sijui kufail explain kwa sababu niko na plan of thoughts, so that's why najaribu ku research nini. I want a video showing the other side of the artificial world in Mzungu design.